Mimi niko na yote kama huko rafiki yangu. Eh bwana. Sasa mbona telefoni kwenye nilikuwa naitia mimi si mtoto anaangalia ionekane. Kama uione njoo unakuwa na matansio. Hah? Hapana. Wewe ndio tulikuwa naye mkiti na wewe ndio unapasha hiyo kwenye telefoni yangu hapa. Descendre quelle fait monter la quelle. Mimi nakwambia Mwanda, eh bwana. Unginiba hata kilato, unginiba ingine kitu, hapana kuniba telefoni. Amunishangalie na hii sede. Nikuibe mimi nikuibe kunini? Mimi nakwambia tosha telefone yangu. Ni tosha telefone niko nayo. Niko na yako. Mwanda. Mfioto mfioto. Eh Mwanda. Tutavurugana. Kama ni kuvurugana tunavurugana. Utanifanya nini? Tosha telefone. Sina telefone ya. Na uyapandisha volume ya nani ya foroka? Batoto watatushiba. Mimi nakwambia na kama ni kushibuka na watatushiburura hapa. Tosha telefone. Mwanda. Tia telefone yangu chini. Niko nayo. Wewe ndio mwenye tulikuwa naye mkiti moya. Unahakikisha wewe peke hapa kama uliona telefone mkiti? Ndio niliona mkiti lakini sikugusa. Uligusa? Sikugusa. Pusipusi ya ndume wewe. Na ili pua saa dume yaliole. Mwanda mimi ndio unaona panisha volume. Wewe tu sikugusa telefone yako nukleta fuyo. Mafu. Mwanda angalisho na mimi. Angalisho na mimi hapana kunitilia weusi sawa vile ngozi ya mbuta. Unaweza kama mimi ndakuogopa. Kuchambana njoo sikui. Njoo sikui. Unasikia vyako weusi kwa sawa dawa ya sumu. Tosha telefone yangu. Sina hii. Usiende nibale na machambuzi na kisha ulisha niba telefone. Sina hiyo. Nakusabiria moyo mpaka kukumi Mwanda kama utoshe mimi nakubabura. Fanya venye unataka. Na bulafiki inaisha pii. Ije si ya maitie. Bulafiki ya wizi. Moyo. Moyo wa Mungu. Mbili. Milika ya mchai. Tatula vikwembe. Ine. Inula matera. Tandika tulali. Sita. Sita kula. Saba. Sababu ya nini? Munani. Muna nenepa. Kenda. Kengele ya Mungu. Kumi. Kumbuka jinsi Yesu aliteswa kumsalaba. Sasa utaona mateso yenyewe Mwanda. Niko na kufuria manguo kumwili Mwanda. Yeah. Inono. Injina mwini ile mwali. Inono. Yeah. Ni usogea yeah. Pale. Mwanda tosha nani yangu? Ye! Yeah. Tosha telefone yangu. Hii njo kifuwa itapigana. Tosha telefone yangu. Hii kifuwa ya mudemi ila njo itapiga kifuwa ya mudemi ili katoroze. Tosha kifuwa hako. Tuani. Wala. Tosha. Komusa ngisi renyongariki pale ni kusope mifuko. Unisope. Komusa. Niko na perecijo yu na telefone yangu. Sina telefone yako. Nisope mie huyu. Niko wazi sali kayabo. Kwa wazi sali kayabo. Na kama unione kwa ayu. Kama unione kwa ayu. Nda kupiga ngumi mina kuvara sawa kikomu. Nano tavara. Ese kia unayua wakati mie nilikuwa na nyangura yuma mie Mwanda. Koti yangu jio chuma. Angalia hii nyama ya poli. Benyi nyama ya poli. Waye. Niko na kuogopa. Filimbi hii. Haiko telefone. Mwanda. Utaniuia mwuri. Toshe telefone. Ulinibana bukoni. Uko lafiki yangu. Na sipendi tumalize urafiki leo hii na tunganike nenda tuna faranga yame. Tu urafiki wa kuisha muishe sitavuza faranga. Sitavuza faranga. Acha utanigusa ku nani? Acha bila utaniponda mapua. Voilà. Voilà. Aiko telefoni. Ni yako hii. Ni yako ile. Ni yako hii. Eh? Hii ni yako. Hii ni yako. Eh. Yangu ndio kama mweusi. Sasa unaweza pata telefone ya hivi? Siyote naitaka, unataka niambia nini? Kuko yenyewe naitaka nini? Ndomano naiva telefone yangu ya kusema sema kama naweza pata akarite ya hivi. Kwanza elezema vilo naiona. Era. Ngoja tupime nimero yako. Eh? Usikie kama itapita wala na muna kani. Wala walisha hiva. Undekopoze nimero yangu. Komusa tuite tulokarize kwenye iko nalili. Ahiku vile. Otie kume libule. Ngoya sasa. Kume libule. Wande sasa sikiliza kwenye tapiti. Tunapendana kule. Me? Ni wakati yangu sasa ya kwenda mukazi. Unapende libule. Nini na jipeshi? Kama kuita? Fanyi sinoni kama mine gondwa avime tukutumu joko nifanya hivi. Na nishikuwa. Inasikia. Sasa mwana yu natisa soneri? Mutumbutumbu hiyo. Eee! Sasa kuye, telefone yangu shirini, inakosekana.
Akosi kitu na dilio. Papa akosi kwa mkiti sasa. Eh? Leta kwele tangu. Akosi kwa mkiti papa. Iko huu, akosi kwa mkiti. Torofone, njoo hii. Inapinduka.